channel is made for the people of the Great Republic of Kenya. First coronavirus case in Kenya. To inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Hakuna kuogopa tena, corona imetutisha, imefanya dunia jela. But social media twapotezana masela. It's time tuelimishane, let's learn to prevent that. Good hygiene na mkono kosha kwa sana. Zuia mkono kwa macho, mapua, mdomo na uso. Hii ni janga la dunia, tuzuie jumuia. Kwa usafiri sanitize, wacha tukoe dunia. Love you naongea na nani, naongea na wewe nani. To share the right information, tukoleane nani. Ukiona una dalili, homa imezidi kwa sana. Na joto jingi mwilini, una shida kupumua, unajui shida ni nini. Call emergency number upate kipimo kamili. Na kama imekuadhiri, sio mwisho wa maisha, hiyo nazidi kuamini. This life after corona, hiyo naamini mimi. Tutafika, overcoming it ndio motisha ya maisha. We stand as one God over everything. Usi judge anyone, anywhere shafika. Peace ni reroll kwa wa mama na wazee. Vijana na watoto hapa kwetu tunakazana, tena sana. Hapa kwetu tunakazana, hapa kwetu tunakazana, tena sana. Hapa kwetu tunakazana. Siku corona naleta madhara we. Hata ghetto utapati hiyo salary. Watoto wako home wataka kitu kwa sahane. Social life ina destroy, we have unite again. Support and family and help those in pain. Nikae vipi? Hatua tatu, usafiri ni matatu. Kushika pesa ni hatari na maji yako gali. Jukumu langu minawe kulinda hijame. Nawa mikono kwa maji na sabuni. Sekunde 20